Boss, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pole kwa msiba, lakini pia poleni kwa msiba. Tunashukuru na pole kwa wanasimba wote na watu wote ambao wapo kwenye tasnia ya michezo, na ndugu wa Bwana Idi Kajuna nao tunawapa pole, na familia yake, mke na watoto, pole nao tunawapa pole. Ni msiba ambao umegusa watu wengi sana katika itikadi au kada mbalimbali, na hata hapa leo kuna mazishi tumeona serikali, timu katika ligi kuu ya NBC na maeneo mengine tofauti wamejitokeza, TFF bodi ya ligi wamejitokeza hapa kuja katika msiba. Pengine Kajuna alikuwa ni kiongozi namna gani hadi makundi ya watu wa tofauti kujitokeza hii leo hapa? Marehemu Idi Kajuna alikuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, lakini ni mtu ambaye anazungumza na kila mtu, ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri na kila mtu, ni mtu ambaye alikuwa na heshima mkubwa na mdogo, na ndio maana umeona lika zote za watu ziko hapa. Ni mtu ambaye alikuwa hana majivuno, lakini alikuwa ni mtu mwema, na ni mtu ambaye ni mtu wa dini pia. Kama unavyojua ni kijana ambaye amekufa katika akiwa na imani ya Uislamu. Kwa hivyo amekuwa ni mtu pia akifanya masuala ya kidini. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana. Sawa, msiba huu umeigusa bodi kwa namna gani? Kwa sababu alikuwa ndani ya uongozi, katika uongozi wa sasa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Ukitoa sasa pia ukumbuke kwamba Idi Kajuna amewahi kuwa kiongozi katika klabu yetu ya Simba. Amehudumu kama makamu mwenyekiti ambaye alikuwa kikaimu wakati huo ambao Simba inakwenda kwenye transformation. Na kipindi hiki alirudi kama makamu mwenyekiti katika kamati ya mashindano, na amefanya kazi nzuri. Alivyoingia kwenye kamati hiyo amekuwa ni mtu ambaye akishirikiana na kila mtu ambaye yupo katika klabu, katika kuhakikisha timu yetu ya Simba inafanya vizuri. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye yuko mbele na amepambana kiukweli. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama bodi, sizungumzi kwa niaba ya bodi, kwa niaba yangu mwenyewe, lakini kwa kile ambacho nakiona tumepata pigo kuondoka kwa Idi Kajuna. Poleni sana. Asante sana. Shukrani sana. Asante sana.